Kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa mshale urukao wakati wa usiku. Kuna mishale inarushwa na adui wakati wa usiku. Ndio unashangaa mtu amelala akiwa mzima, anaamka asubuhi hawezi kutembea. Unashangaa mtu alienda kulala vizuri, anakufa usingizini. Kuna mishale huwa inarushwa wakati wa usiku. Na wanao survive ni wale watu ambao God is their shield. Sasa wewe umelala umeamka tangu mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa 10 unaisha. Kuna watu wengi unaowajua ambao walilala hawakuamka. Kuna watu wengi unaowajua ambao tulianza Januari walikuwa wanatembea wenyewe, leo wanashikwa. Halafu unakosa shukrani mbele za Mungu kwa sababu huna kazi, kwa sababu hujaolewa. Unakosa shukrani. Unakosa shukrani kwa sababu jana usiku umelala njaa. Sikiliza, kuna watu wana hela na hawana appetite. Wana hela ya kununua chakula wakala lakini utumbo una kansa. Wana hela ya kununua chakula wakala lakini hawawezi kutumia midomo yao. Wanalishwa kwa mipira. They cannot feel the test. Kwa hiyo hakuna sababu ulionayo ya kutokumshukuru Mungu. Kwa sababu hata kama huna kazi unayotaka, hata kama hujapata mume unayemtaka, lakini angalau unapumua. Angalau bado unaweza kuvaa high heels ukapita wakakuona. Angalau bado unaweza kula maandazi yakapita. Nenda pale Ocean Road ndio uta appreciate uzima Mungu aliyokupa. Nenda pale Muhimbili ndio utaelewa thamani ya uhai ulionao. Watu wanaopata shida ya upumuaji akiwekwa pale hospitali kwenye mashine, kuna hospitali nyingine wanalipa mpaka 1 million per day, lakini unaivuta bure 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 na bado humshukuru Mungu. Kuna mahali tunakosea na Mungu anakasirika tunapokuwa sio watu wa shukrani.